Nancy Minor? Yes. From what direction? Me, I just want to talk to my fellow Kenyans when you were called Gaff. I know this one has many hate because she is my cousin. Many hate kabisa. But I want to talk this. Please, mkiona mkenya mwenzako akipitia, please try to help her. Because it's not easy. By the way, ata mademonyo wako ga. Please, mtu angaliange background yake. Akiingisha mambo zingine. Muda kigira maudu ini mamu. Ukarola hali ya umete. Because it's easy. It's not easy at all. Mimi niko girl. But I know the family. Please. Oh my God. Siku ingine. Do I end up happen? Ama mwenzako. Uone. Anaumia. And you are there. Please. Try to help. Kama awa tunye alikuwa na chukua that video. Wangeenda kumsaidia kwa sababu alikuwa Mkenya mwenzake. Hata hiyo nguvu yenyewe ya kuchukua video walitoa wapi? Mtu akiingia mambo zingine, please. Watu angalieni background zenyu. Mtu ameenda kazi, ujaenda mambo zingine. It's okay because let me talk to Mela. Tukona Mera, let me talk to her. Pole. Please. Utasema tu, yote ni ya Mungu. Pole.